kwa jamii. Kama mnavyosikia ni kwamba mzee wetu amemwika mzee hapa, umeone. Mzee wetu anaongea hapa ni kutoka Sinza kwa ajili ya huduma ya ukombozi au nabii wa ishara, na niwaambia huo ni ile ni mafuta na maji ile upako ya PhD ambayo baada ya kumwagia mzee huyu ameanza kusema, ameongea na watu, tumeshuhudia, tumeuliza familia alikuwa amekata kauli, na mimi niliona kweli na fahamu zimerudi, anasema Mungu ashukuriwe. Unasemaje mzee wangu? Mungu ashukuriwe sana. Amina. Amen. Kwa hiyo anasema Mungu ashukuriwe kama mnavyosikia. Kwa hiyo Mungu ametenda makuu sana kutoka hapa Sinza Dar es Salaam, na ninamaliza huduma na mzee wangu huyu mzee Boniface, na ninarudi sasa kwenye familia kule kwa ajili ya kufanya deliverance kwenye familia. Mungu awatie nguvu sana nabii wa ishara kutoka hapa Sinza. Popote mlipo mnaponishuhudia, watu mnanifuatilia popote pale mlioko Saudi Arabia, dada yangu Regina Njuguna pamoja na kina Elinet wa Australia pamoja na wale wa South Africa, wote wa Tanzania pamoja na nje ya nchi, maeneo ya Burundi, wale kutoka Ethiopia, wote mnatazama, niko Sinza. Kwa hiyo huduma hii inaendelea vizuri, na ninaomba sana kwamba muendelee kuitumia huduma hii kama ipasavyo kwa jina la Yesu. Kuungana nasi katika kipindi kinachokuja. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Yes. Yes.